hakuna chama chenye mamlaka ya kutangaza matokeo ya uchaguzi. Hicho ndicho tulicho kisema. Na ina mimi inanisikitisha kidogo mnapokubaliana vyama vikuu Zanzibar vinavyosema jamani yetu tuna tume huru na tulikubaliana tuna tume huru ya uchaguzi. Na bahati nzuri tuna wajumbe makamishna wawili wanatokana na chama cha CUF. Tuna makamishna wawili wanatokana na chama cha Mapinduzi. Sasa mimi najiuliza katika akili ya kawaida hii hofu ya kwamba sasa mtu yule yule au kiongozi yule yule ambacho chama chake kina wajumbe hakingoji kama kina mambo kinataka hakuyapeleka kwa wajumbe wake, badala yake kinatangaza matokeo. Sasa mimi najiuliza hiyo ni nini? Kama tume ya uchaguzi yenyewe bila ya kutishwa, maana unapokwenda hadharani kutangaza matokeo, hiyo kwa watu wenye hekima na busara, hiyo ni kutaka kwanza kutisha. Mama na makelele, unawatisha na unawalazisha. Na tunasema tume hii isi, hata rais wa Zanzibar hana mamlaka hayo ya kuingilia mamlaka. Kwa sababu tunajiuliza hii ni nini? Sasa kama ni uhuru kwamba matokeo yakitangazwa, hata kama na yeye matokeo yakitangazwa na tume ya uchaguzi, na wao wanatakiwa kuyakubali na chama cha Mapinduzi. Sasa tunajiuliza kama tunalijua hilo, kwa nini wao wa kwanza kwenda kutangaza matokeo badala ya kuachia tume? Sasa nafikiri hilo tusiulizwe sisi, waulizwe wao, tupate nafasi na nyie muende mtendeni muulize kilichowafanya nyinyi kutangaza matokeo ni nini badala ya kuachia tume. Sasa hatuwezi kuulizwa hilo sisi, tunaulizwa swala ambalo sisi mimi silijui, wenzangu wao hawalijui. Na ndio maana tunasema tuje kwenu tuseme tunadhani hii kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar hii si sawa. Kama matokeo yangetangazwa na tume ya uchaguzi, sisi tuwe na wasiwasi na nini? Tukubali kwamba hii ni tume huru na tumekubaliana hizo, na tumepeleka wajumbe wetu na wenzetu wamepeleka wajumbe wao. Sasa kinachotufanya tuwe na wasiwasi nini? Na mimi ningeona uzuri kama chama cha CUF na viongozi wake wangesema wale wajumbe wao wanajiuzulu. Ningeelewa wanajiuzulu kwanza, halafu tena wanakwenda kutangaza, lakini wapo kihalali tume, halafu tena wanatangaza matokeo. Sasa najiuliza hii ni nini? Tunasema sisi hatufahamu ni nini, kwa tunasema tungeiachia bila ya kuitisha hii tume. Basi bila shaka madhali tume hii imeundwa kikatiba, ndio yenye mamlaka hii. Na niseme hivi, mwaka 95 imefanya hivyo, tume imetangaza matokeo. 2000 imefanya hivyo, imetangaza matokeo. 2000